Bwana, inakuaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo inaelezwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepanga kuto kushiriki mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tumeshuhudia video kadha wa kadha za mashabiki wa Simba wakiwa wanahuzunika katika maamuzi ambayo yalitolewa siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni pamoja na kusogezwa mbele kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia tulishuhudia viongozi mbalimbali wakijiuzulu, hasa baada ya matamko kadha wa kadha kutolewa na mtani wake. Yani nikiwa na maanisha kwamba mtani wa Simba ambaye ni Yanga alieleza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa kuweza kufanywa maamuzi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha baadhi ya viongozi, lakini pia baadhi ya viongozi kutakiwa kujiuzulu, na pamoja na bodi ya ligi kuweza kuambiwa kwamba inatakiwa ijitegemee. Kila mtu ambaye anahusika pale ajitegemee na iwe tofauti na kuitegemea TFF. Yani bodi ya ligi ikae kivyake na TFF iwe kivyake. Bodi ya ligi iendelee kuhusika na ligi na TFF isimamie kama shirikisho, isimame kama shirikisho na kuhakikisha inaendelea kutoa ruzuku, lakini pia kutengeneza au kuandaa miundombinu mbalimbali ambayo itasababisha soka la Tanzania liendelee kufanya vizuri zaidi. Sasa kwa upande wa Simba inaelezwa kwamba kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea, ikiwa ni pamoja na kukataa kushiriki katika mchezo namba 184 wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambao uliahirishwa kutoka tarehe 8 na kusogezwa hadi tarehe 15, kisha tarehe 15 kupigwa teke tena na kufika tarehe 25. Sasa hapa katikati yapo mengi ambayo yanaendelea, hasa kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mo Dewji, lakini pia kwa upande wa viongozi ambao wanasimama kwa upande wa wanachama. Kwa upande wa Simba inaelezwa kwamba kuna vuguvugu zito ambalo lipo linaendelea. Viongozi hawa kwa sasa hawazungumzi lugha moja katika kuamua kile ambacho kinapaswa kifanyike kunako kikosi cha Simba. Wapo ambao wanadai kwamba inatakiwa wanapaswa kugomea mchezo huu wa pili wa dabi ya Kariakoo kutokana na maamuzi ambayo yamefanyika. Wengi hawajapendezwa na mchezo kusogezwa mbele kutoka tarehe 15 hadi 25, ikiwa tayari wamekwisha kutoa tamko kuandaa mashabiki, lakini pia kutoa barua ya wazi, nikiwa na maanisha taarifa kwa umma ambayo waliandaa na kueleza kwamba hawatoshiriki mchezo mwingine nje na ule mchezo namba 184 uliopangwa kuchezwa tarehe 15. Sasa baada ya kusogezwa mbele, wao walieleza kama taasisi ya Simba, lakini pia kama klabu ya Simba hawatoshiriki mchezo mwingine ambao utahusisha dabi ya Kariakoo, ikiwa ni kusogezwa mbele kwa mchezo namba 184. Sasa kubwa ambalo linasubiriwa kwa sasa ni kushuhudia kama kuna lolote ambalo linaweza kufanyika, lakini pia klabu mbalimbali za mashabiki tunaona wanaimba hawachezi kile ambacho mtani wake Yanga alikuwa anakiimba na kukizungumza kwamba hatokubali kushiriki mchezo huu mpaka yale matakwa yake ambayo aliyaweka au alieleza bodi ya ligi yaweze kutimizwa. Sasa imehamia upande wa pili, na wao pia kuna jambo wanalitaka liweze kutimizwa ndipo wacheze mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bwana, mimi nikwambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani pindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni It's PM Short.